Watu 11 wameuawa katika mapigano mapya baina ya jamii za Samburu na Turkana katika kaunti ya Isiolo. Mapigano hayo yaliyoanza mwendo wa saa 12 alfajiri katika eneo la Lowangila yanasemekana kuwa ya kulipiza kisasi. Maafisa wa polisi walifika kuimarisha hali ya usalama katika eneo la Lowangila, kaunti ya Isiolo, baada ya vijana kutoka jamii za Samburu na Turkana kupigana na kusababisha vifo vya watu wanane. Mapigano hayo ya saa 12 asubuhi yanadaiwa kutekelezwa na vijana wa jamii ya Samburu waliokuwa wakilipiza kisasi baada ya wenzao watano kuuawa katika shambulizi lingine wiki jana kwenye eneo la Atan. Wakavamia, tukiangalia nia ilikuwa kuchukua hiyo ng'ombe. Na kawaida ng'ombe ikichukuliwa inachukuliwanga na vita. Kwa hivyo ilikuwa tu kuchukua vita ng'ombe, hata pia ni kupiga watu na kuua watu. Waliofariki wanadaiwa kuwa miongoni mwa mamia ya wavamizi waliovamia manyata ya jamii ya Waturkana, lakini wakashindwa na maafisa wa polisi wa akiba waliofetulia risasi. Kamishna wa kaunti Isiolo Wanyama Musiambo amezitaka jamii hizo kukomesha mapigano ambayo yamejiri kwa miaka mingi na kusababisha vifo vya wenyeji wengi. Hospitali ya Isiolo Level 4 imepokea miili 7 ya wasiriwa wa mapigano hayo, japo huenda waliofariki ni wengi zaidi. And still what we are hearing from the police officers is that they are still continuing with the fight. And we are prepared to receive more patients. Mtu mmoja amesafirishwa katika hospitali kuu ya Kenyatta baada ya kupata majeraha mabaya zaidi ya risasi. Maafisa wa polisi wameanzisha msako kuwapata wavamizi waliotoroka katika mbuga zilizoko karibu. Agnes Penda, KTN Leo Weekendi.